babe mwa. Mke wangu pesa hizi. Pesa. Pesa. Vile vile vyuma. Vile vyuma vyetu ulivieka wapi? Vyuma gani? Vile vyuma kama shelisheli za kutengenezea mapikipiki zilizika. Tufanya nini mume wangu? Sasa ngoja kwa mimi. Hizi pesa tushawini. Hao wajielewe hapo. Tuchukue pesa tuweke kando, tufiche, iwe ni siri yetu. Tutaikiri vyuma, tutaonyesha sawa. Mume wangu nakupendea hivyo tu mimi. Sijui walikuwa wamepicha vyuma gani. Sijui ni jamaa wapawa, sijui ni jamaa gani hao. Vyuma kubwa. Vyuma ndugu yangu angalia. Nikipata hivi. Nafikiri mafundi wa mapikipiki hao walipicha spare zao. Vyombo vyao vya kutengeza. Tuna bahati baba. Bahati. Ni mzigo huu. Haya haja tuende tuanze. Mungu atawajalia. Lakini huo mzigo. Basi kiache tu hapa hapa kaka, sisi tutabeba tena mzigo tukaona. Haya, nacho. Basi karibuni shemeji. Karibuni mngoje chakula. Haya. Basi. Tena mzigo. Karibuni hivi. Haya, asante. Ndio. Nini tena? Mbona unafikiria sana? Kweli nilikuwa najaribu kutafakari. Alafu nijue vipi nitakujibu. Kuhusu hilo tu, kuhusu hilo tu. Sasa mimi ndio hapo sielewi. Sawa mjomba. Sasa mjomba. Niache nije ndani kidogo. Usitulie mifupa, sawa? Haya, fanya haraka baba. Sasa mamati. Karina. Wajua mimi sasa hivi natoka na mpeleka mtoto wa shopping. Sasa basi, Leila, chukua bali kwenye zetu kwa bali ya nalia maswala ya kuli mtaishi kwenye shule. Bana, safari njema. Ya, ya. Sasa mama, nataka ukienda huko ni kufanya shopping ukifika shule. Na kukisha unasoma kwa mjini. Ujo wena nyumba nzuri zaidi ya hii yao. Ni sawa? Yeah.
Mjomba, kuna kitu huku nyumbani kimefanyika. Nimemwona chombo yatoka ndani ya chumba na mkazi. Kweli vile mjomba. Sawa, lakini mjomba usinitaje, tafadhali usinitaje. Haya, wakati mwema. Mama Kelela. Mama Kelela. Kelela. Njoo kidogo. Ni kitu gani Mama Kelela unanifanyia? Ni kitu gani unanifanyia? Leo ulikuwa unafanya nini chumbani na akachoma? Chumbani? Ulikuwa unafanya nini ndani ya chumba changu mimi na chombo? Siku nyingi nakwambia ukaribu wa wewe na wafanyakazi. Unaona sasa? Unaona sasa? Nenda ukabebe kila kitu na uende kwenu. Sina haja na mwanamke wa kuchanganya na wafanyakazi. Hiyo siwezi kukubali hata siku moja. Siwezi kushare mapenzi na wafanyakazi mimi. Nenda ukabebe vitu vyako uende, bagi zako zote. Nenda. Sawa. Mimi naondoka. Lakini kaa ukiji. Lakini nini? Mimi nimekwambia nenda. Mimi naenda, lakini ile story yote tuliyofanya wewe na mume wako. Tamwambia mtu. Mama Kelela. Mama Kelela. Mama Kelela.
Kama kelele mke wangu. Hebu sikiliza. Niache. Nielewe mke wangu. Sikiliza basi. Nakupigia mkoti. Tafadhali. Unielewe. Eh? Hii ni siri yetu. Akijua njoo itakuwaje. Mimi niko tayari kwa lolote. Sasa sikiliza kitu kimoja. Kama unataka mimi nibaki hapa. Eh. Umuondoe mtoto wako njoa. Naomba. Mimi kitu nitakachokifanya mke wangu. Kwa vile mimi naridhika nafsi yangu. Kitu kitakuwa vyombo. Hakuna chombo wala vyombo. Njoo ataenda, vyombo aende zake. Niko radhi kwa hilo mke wangu, ama wasemaje? Eh, uniridhie. Tuangalie maisha yetu. Tusiwe tukarudi pale pale tulipotoka. Naomba. Niahidi. Na kwa hili. Na hapa. Nitamfukuza. Njoo atatoka hapa. Asubuhi mbichi wataenda. Chombo pamoja na njoo waende. Sitaki kuwaona kabisa. Unielewa mpaka. Naomba unielewe. Ninakuahidi hakuna kitu kitaharibika. Sawa. Sawa. Tuangalie maisha yangu. Hali hii tuiache kwa sababu ya jambo dogo. Nimekuelewa tu. Acha niende kidogo maana hata nimesikia haja, acha nijisaidie kidogo. Ya mtu anapanda mnazi ndani ya ua ndio hii. Nimechoka fitina zako. Kuanzia sasa, chukua virago vyako uende nyumbani kijijini kwa mamako.